Bisuni. Kilunguni Bisuni, Bita Chef Dalix, no mundi, kakile binda, nena chef. Peter. Kedi asia isi ama Motongo TV. Ok, asia isi ama Motongo TV, namu kedia, chuma ne kiwichi onde. Mwe ye na ito, Peter, oni kuhuwa wezi kuhuwa konena ti kwaku. Lakini venga ona ambambi, chuma juki inge ya katoloni, lito mimina. Lakini lito mimina hii, mwese isi ama Motongo TV, ni kuacha. We museo, kilungu ni mbisoni, kikuki ya kila wakana, kuma saa kumina ili, nantatika miongo ya na siyama weyo. Omundi mbisoni ya Motongoi. Tuwea pilau. Nina ikombe ili siya mosele. Kamono. Na ii ni spices siya pilau. Nina iliki. Nina pilipili manga. Nina hii wame itamiyao. Msalawat? Mdarasiki. Hii spices, hii siya pilau. Kupilipili manga, nuku andiki wabuu. Motongo TV, nusiona, siandiki ito sionde. Na hindi tuwa idhia, sinde wasilio. Tuwa pilau, na pilau wamo ndi pilau, mawinda mengi uwa wawiki ito nama. Na nundu saingi nuhidhia ote na nama numba, nakini uina mosele. Tuko nyono tunakuwa mosele, utewa nama, na tuyua nama kando. Chef Peter. Yes. Wantu ndo mini ya kutilanga nama. Yeah. Tuina nama yito. Na nama. Tua mina kumiuwa. Nikena tuindua tuina balanced. Kindu kiani umwi. Mwi inongino utoneti. Tukanilie inongino unenge. Vina. Unenge kukita liu. Kukita mawawu. No uinenge. Kindu chetwa. Kuna vitamin. Carbohydrates na proteins. Jisundu muusita. Lakini kisungutu wa mwisi undu kilia. Kwa u protein yito na nama. Musele ni waka boi tuidwitu na tuina greens sito. Omundi ni matuma malenge na spinach. Ni moto kuhua omundi. Chef Peter. Yeah. Ndututilangile na ma. Yeah. Na tutuelesia hii. Yeah. Mabinda wengi uwana mwakezi ya kanama. Hmm. Pe kundu kumwe komo. Yeah. Ni na maiva. Wadhi kuwati ya na mabaya mbuchalini. Yeah. Wimete na maiva. Nikenda duka uwe na maiva. Saithi ya niumie yoma. Elawa ndambucha lene. No si asia nyama. Na wala mdo pala mkuni mdo asia wa nyama ukutue lela. Na nyama ndukendo kuya ila nyama tu isi eta makono. Ila nyama itaeka. Isi sinda si nzao. Isi da si nzao. Nwa nda au sisi ya nyama unapina nga ni maku ukesaithi ya nyamesu. Ni ya kuendesia. Ni ya kuendesia. Umetendue. Ukesaithi ya nuku yu wa mwene kuendesia. Ni sawa sawa. Yee, witilanga na mayakwe. Yee. Nguthambi siye mboka. Yee. Na niisila siya hii, ndilange kitongo. Yee, tilanga kitongo. Chaku ili la musele. Chaku ili la. Ikana mbotha mbia u musele. Nanditabia siya hii siyama Motongo ye. Musele uu ni kombe ili. Na musele, uwekia musele ipinda ingi ya ndumu wa musele. Ukesaithi ya musele nitaweka langima. Wenda au kiazima. Maundu maingi mao uwi ni wewe wai, uwi ti uwi to. Na kitongo ti mutankangile wewe waka. Nongino manikithimo. Musele nongino wekia kikombe chimwecha musele. Kienda nasena ikombe ilisi ya kivu. Kana tigo chef Peter. Kikombe chimwecha musele kienda nasena ikombe ilisi ya kivu. Na musele waka nuwe nini musele museo. Pe musele ongi utona kuwa nundu ilovia iti kila mundu inasio. Ukethi ya musele ni mutilika angi kuu. Musele osu uivya mitoki kukiluka musele toyo. Kwa u, musele osu endoto asia kikombe kimwe ni kikombe ilisi ya kivu. Musele osu mwekie kikombe kimwe cha musele ni kikombe kimwe na nusu cha kivu. Lakini nduindu na kivu cha kanusu kuka angivuka, ute ukaongelela. Kwa u nukeke sio ndhili, nukeke kikombe sio ndhili si ya kivu. Endewi na musele mutilika angiku. Lakini una musele toyo, uu ni musele museo. Na standard ya musele odhima kikombe kimwe, kikombe ilisi ya kigu. Ekanta mpyo musele wakwa, Chef Peter, aende eno tilanga kimanini, dilangile kitungu, tilanga kitungu, ni kenda chilatu tatu kanga na manacho, yeah. Na kilatu kanga musele nacho, yeah. Jitha mpyo musele na hindi, yeah. Nduende ya kuundabia hii. Yeah. Katoloni. Yeah. Ola ulikilise uini, yeah. Tawada. Katolo nulawa ndikili uwe ni mwalimu wakwa. E. Na mweta kemeu. E.
ni wa wandikile uwine ama saidi ya neo nanga current mono na nanga vinya ndi ni wa uwi na wa saidi ya ndi ni wa klasi kito awume tiya ya ingitaka na wa saidi ya kala meba uu tuitinda amo no me upukuli ya icha uti no ni uwine te kwa tana tena mo maya mwze kea no matu the kea anu tuta attachment tiri attachment wezi yeri ya mayu kuenda tiyatia ni atu inamo metu ya ume maju uya niki metu ya ume maju uya atepe ni akawu ya na hivyo tuta attachment aume alata imo college tuta ume attachment ni tuta choki yenge sukulu tuta anda kweka mutiani deni wa kila siya ume mama ya siona ume atongo etie asi deni wa uwi hii uya uitu uu wana kilabu na hindi na hitu kwa mbicha umanda mawea wama uwi wabuichi we manda mawea ama uwe mundu wame saa inge wambi ya kuwe ya wabika wanduke za hivya noto watu lango hee nundu uwe utikana uwe ya waniwa kapume waka lakini hee wanakuya kama wama atuko ni mate ya siku uwa wana etumbi hee ndini ya vindu kie hee hee Uyu ambia kuya siana school kana waambie uyu wako ambe uyu wako naambia ula waibiwe mbesa kibalua ula naibiwe mbesa chambe naibiwe ndituko mawasland tuko mana na indi ah nebo naibiwe uyu wako ambe hoteli ni kana nomba wae hoteli ne naandiketo na indi yange ya ku westlands yasiye mona ambie icho tuko mi wako moto athoko manga tena mo aindi mako mo kaweza ya ni Tawu sinengi wa wandwa matuwe ba manena maitu ndeneza mabuyande no amauya mo toka indima kwa waza ya ati yo kwatiania uya ni mwingi mlobia siana na atia uya na tetho kuma masaa mainge na atia uya wa kwa indi niwe na alikanilea maskulu maskulu ni ndokumete o miako kauta o banini ye Isilia yitu ni ya vyo ba, ni ili la masilia meli, nenda ni kwa cheye ya mosele, nenda ondila ngile kitungu, na utuende eno onda vya utuwa indi, undu meekikie. Vye ni ili la kitungu, ini isilia ya mosele, nenda ni isilia ya mboka. Patu iki isiko itato siya mauta, ina idhima na medho nendo ina manie abo watu ikia isiko ina kama sele wenda kwikia kama tumauta twinga ingine undwe ni tumauta itutethe ya sio kuna ikanya mu sele na nduka kwate nduka kwate ndi especially butumita isilia dhila ya white so nike isiko ina sia mauta mosele ni wito ndi kwa la kitongo okecha ku eh wa la kitongo okeu ni kiabacha mosele Ando inge maasya kimosele wa kitungu cha mosele wa pilau na nginyo tulange tunini. Ona cha biyono kiso tuika tunini. Tulanga kitungu mbora. Lakini nuka tulange manene. Kitungu kitu nikiende novia. Lakini kitungu cha mosele wa pilau. Nienda ni kieke cha saumu. Ndi sinu ungu nangia kana nuke tulangila. Kiki hivi sanga niseke ya saumu badai. Oba nini nundu tuenda kiungu waki sosa mungu. Atu maasya mwona mungu waki tungu. Tawo tuma pilau ya kuye kala brown. Pilau ya kuye le tuma hii kala brown ni. Mwene hii. Iliki. Ilisi. Siji na. Pilipili manga. Hivi nisio spices ya kuyo siki ya alafu yongela. Ka soy sauce kanini. Na yongela. Ka tomato peppers. Katomoka kwes niko ngelao otuku alangini ene na ni nana ithie aina tu ni nati na ku yawe enda ku manondo utona ku kusobia tomato paste ya kuwe mosi uibaya mutongoi mutanda oni wa mutongoi facebook uone bubu ule utona kusobia tomato paste ya ku nyumba ile ora tumia zaidi ya mithene tatu ito huyo ya ndukani na ni tomato paste tu ito tu isome kiaba Mosele ni witu nikienda utongelele kalangi. Ye, dunenge saumu nikieva. Saumu wengu unenga. Yenda utumba ngoke za hivi ya hii. Nyambo kwepio.
Hizi chuma chingi. Nesi yote kewa wai. Nikeli tukangi keku yuta wini mwende. Ande kendi nje nite kitunguu saumu sumu. Kitunguu sumu. Na hizi ya ndumatika. Kita wa kitunguu saumu. Tijani wega kita wa saumu. Ti sumu. Yene nda kukuya hii. Hizi kwa kitunguu sumu cha saumu. Kitunguu saumu chaku. Sisi yaba kikendwe kina vandu vayu. Chambia kui hapa ni kitunguu chende na kitu wa kiteki seo. Na kitunguu kie, wandi hui wandi kuita kitunguu sumu. Cha dhoka ni kitu tono toka kutuika sumu mwini wako. Niki seo. Lakini ila kikidhuku wa kitumia kikidhuku na kitu iketa sumu mwini wako. Wawu wana kitunguu kie na kawiyo. Wa. Na kawiyo kawuka ambia kate wiyupyo kenje taka papo. Ndoka weki tongo, chucha ili takindu wa kilio, brown, kanaki, white, wanini. Yui, hizi hili silia yaku ya nyama. Na yundu weki ya saumu yote ndebu. Yundi enda saumu. Na yundu ya tenilea kwa niki ya muselene. Lakini kikimwakia kwa windi, ningu kima. Yui, pano nginatu weki ya saumu muselene witu. Nondo itua mosele ngwa nyondo utana kuwa mosele no yewa ni nasimo kite we na mosele na ndio ndakuwa mosele toa white kawaida tu wa uwe leu ke motongoi tutula we na tu kitunguu saumu we na hii glavi we na pilipili ka manga nini we na sio hii na uwe pilau lakini nikaenda ya takalangika la kaoka ka pilau. No, ngino tumie soy sauce na tomato paste. Na sindu hini na kuige wadhiwa wawaya ndukani. Tisi ndu siya nangigami tuki. No, siye kalange. Na kubu numba. Tila sima windu ya wina fridge. Isi, tuasuiki, tuatuiki ya kwetu ngayi. Tuna kasi, ndina fridge. Kewo. Waiki ya kewe siliani na ndu ya ndhi. Ye, na ndutuika fridge yaku. Ia yudhi ikala mireneta. Tutuwa. Waiki ya kewe siliani. Nyanda ikela nyama akwa. Iwanda hiki anama, nusilangile. Anama tutilanga tu nini. Tutilanga tu nama tu nini. Nikiandai, nundu niliwa mwosele. Luka wana nama ya yana. Lafu atilanga makulu atatu. Atatu. Toa ya iweka. Toa ya iweka. Pagani batange, ndisu ya motongo ibai. Nikuweza kuma subu saa inge. Bila ya kuniende? Bila ya kwa kitungu kiende no vyana. Ndani nikunange hii. Nikunange hii garlic hii. Ndunenge kaindoku nikunange garlic. Nikunange hii garlic nikenda. Nimikie rubu. Nao kima ngegaliki yaku kanoka mitilanga. Nandu mewe autuluwa utilanga galiki mwona ate kukua masai maingi. Galiki kwa mitilu. Hei mwu uose. Nichawa wapalo cha mpita naku. Uitilanga utunini. Nore kitongo cha kwa kile kina vya hii. Na hindi pita olo atumia galiki yonde. Nyamani, lakini yeta musamo museo gali kiindia wa ye museo nundu kitongo saumu cheta ye musamo museo luni. Na hindi, nisi ya kwa hii si na garlic ndini. Kwa huni yungu ikia spices siya kwa oil. Spices siya kwa siya pilau nisiki ya ba ilangu uwa kitongo isiko hili. Actually, uthima ya kasiko. Kile vinda ka kamu nini ka garlic kulingana na kikombe. Kikombe kimocha musele, kikombe kimocha spice. Hii umixi yete. Alafu we, diwe spice hii akwa hii. Musi ya isi wa mutongo hii. Duende yukana na hitu, yudambio musele ni wiki eva tuisioka.
Sune.